Kula nimemaliza, pesa nimetafuta, nataka niowe mukisi. God have mercy upon us. Wewe umesave mrembo wako babe, na yeye amekusave na jina. Unafikiria uko safe? Kuya badbeti. Mumuza bada. Mimi nao mapenzi staki. Body count yangu ni 55 kgs. Staki kukonda. Yeah! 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 Rembo, unanisalimia tu, lakini ujue sina mia ya kukupea. Alafu nauliza, kwa zile pesa za matanga yangu, amuwezi nitolea 10k ama 20k sai? Yeah! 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 Yeah!